katika serikali ya Mheshimiwa Rais, tukianza na waziri wa ardhi. Siaya, hamjambo tena. Nataka nitangaze majina ni Aris Mudhoni Wahome, waziri wa ardhi, miji na makao. Lakini hapa Siaya sitoki leo kwa sababu gavana wenu ako hapa. Kijana yenu aliingia kwangu akipitia mlango ya nyuma, na mnajua vile inaendanga, mwishowe akatokea mlango ya mbele, nikamsindikisha na nikampatia msichana yangu. Mimi kama waziri, kazi nitamfanyia vile rais amesema, lakini lazima gavana anipatie kitu nipeleke nyumbani, na hiyo kitu haitakuwa mahali, kwa sababu mahali ni wazee wanabeba. Rais, tuko nyuma yako kwa hii kazi, kazi yetu ni kuitekeleza. Asante. My brother James Wandai Opio, congratulations. Nataka kukushukuru kwa kazi nzuri utafanya kwa hii wizara nimekuachilia. Mimi naitwa David Chirchir, waziri wa barabara and transport, nikiwa nikiandamana leo kwa hii sherehe ya ndugu yangu. Nimemwachia kazi ya kawi na petroli. I want to congratulate you and confirm we'll continue working together. Your Excellency, we are happy to be here to witness what you are doing in this republic, powering Mageta today from the islands of Wasini in Lungalunga to Bondo to Takawiris all the way in Turkana North. You are doing a great job, Your Excellency, and tumeshika laini, tutafanya kazi. Asanteni sana watu wa Chitindi. Asante. Mheshimiwa Rais, watu wote wa Siaya, na ndugu yangu ambaye ni waziri Wandai, kwa majina anaitwa Beatrice School Moe. Sikuweza kuwa kwa mpango ya jana yenye ilikuwa pale kwa ndugu yangu ambaye ni waziri wa fedha, kwa sababu Mheshimiwa Rais, nilikuwa na mikutano ya mawaziri ambao wametoka East Africa Community, walikuwa pale Nairobi kuanzia Jumatano na Halamisi. So nikaona leo wacha niwe mahali hapa. Wasio nijua mimi nimetoka kaunti ya Turukana. So wakati rais anaongea kwamba amejumuisha Wakenya kwa mambo haya, jueni sasa mimi ni example moja ya wale watu ambao wamejumuishwa, na kweli he means what he speaks. Na mimi nikuwa mtu ambaye ninamjua, na tumetoka sehemu za bonde la Ufa, ambaye nilikuwa na msimamo mahali fulani, na kuambia na kukuhakishia rais kwamba sisi tutatetea serikali yako, tutafanyia wananchi kazi. Tuko hapa kukuambia kabisa msimamo wetu ni huo huo. Mimi najua mambo haya yatakuwa pia Turukana, na mimi nitasema yangu mahali pale. Kwa hivyo kwa sasa nashukuru sana waziri Wandai, Mungu akujazie neema, tembea hata Turukana uweke project, tembea Kenya sehemu zote wapate huduma kwa sababu ni mema. Kwa hayo na machache, Mungu awasaidie watu wa Siaya, awalinde, awabariki, na tuendelee. Kenya ni muhimu kuliko binafsi. Asanteni. Jasiaya untie. Jasiaya mambo. Mukongangari. Mukongangari kinoma. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Opio Wandai, ndugu yangu, mimi nataka nitoboe siri. Mheshimiwa Rais, siku ile ulitoa fununu kama Opio Wandai anaweza kuwa waziri, alilala usiku, alfajiri alinipigia simu akaniuliza, unaona hii inaweza kuwa kweli? Nikamwambia ngoja nifikirie kidogo nitakujibu. Wandai aliniuliza, uko wapi nije? Alipo akaniambia leo usiku, leo
tutafute mheshimiwa rais tumwambie atangaze kesho. So pia Wandae alikuwa tayari kuungana na Wakenya wengine kufanyia kazi serikali ya William Ruto. Na mimi nataka niseme hapa nikiweka rekodi. Mheshimiwa rais umesema tumeingia sasa serikali. Hata mimi sasa najisikia serikali vile iko. Niko ndani. Na nataka kusema hapa Siaya. Sina nia ya kutoka kamwe. Si leo, si kesho, si kesho kutwa, si mtandagao, si mwezi ujao, si mwaka ujao, si muhula ujao. Tumekubaliana hapo. Si tumeingia ndani. Tutatoka kweli? Tutatoka kweli? Kwa hivyo wajue wale ambaye wako na tashwishi. Mimi nataka leo wasikie kutoka kwangu. Hii safari ni safari ya masafa marefu na tutaienda sambamba, sawia, mundu humundu paka tuvuke. La mwisho la muhimu ambaye watu hawajakwambia mheshimiwa rais, mimi on my own behalf, mimi mwenyewe nataka ni kushukuru kwa kupatia baba yetu heshima kubwa, kwa kupatia Raila Odinga heshima kubwa. Na kwa watu ambaye hawajui, haijaanza hapa. James Orengo amesema mambo ya Serena ama the National Accord at that time. Mimi pia nilikuwa young parliamentarian kwa hiyo mazungumzo. And I know at that time president alikuwa Raila Amolo Odinga. Deputy President Musalia Mudavadi. Prime Minister alikuwa kwa William Ruto. Alafu mambo alivyoanza kuharibika, nani aliondokea baba? Si ni yeye. Because Mudavadi became Deputy Prime Minister, baba became Prime Minister, and Ruto became a minister like me too, if you do, at that time. So he has sacrificed before. And he continues to sacrifice. And it must be known, mimi kama waziri wako mheshimiwa rais, nitapambana kupambana. Mtu akileta noma namletea noma. Akileta mbaya namletea mbaya. Lazima serikali ifanye nini? Kazi. Na mimi nataka niseme kwa niaba sisi wote, tutakuunga mkono kuunganisha taifa la Kenya ili tuwe watu wa moja. Mungu akubarikini. Aya, asante mheshimiwa Joho. Wacha nialike PS Raymond Omolo atambue fellow PSs just by name. Asante sana Waziri James Opiyo Wandayi, Your Excellency President William Ruto, the Deputy President. Let me briefly introduce my fellow PSs. Could you kindly be upstanding so that the people of Ugunja can see you? So we have the PS in charge of Blue Economy, Betsy Njagi. Then we have PS in charge of Energy, Alex Washira. PS in charge of Petroleum, Liban. PS in charge of Housing, Charles Hinga. PS in charge of Trade, Alfred Kombudo. And PS in charge of Devolution, Teresia Mbaika. And let me also acknowledge the presence of all government officials who have come to celebrate with the CS Wandayi. And wherever you are, CEOs, chairmen, please just stand up and wave. And directors as well. And lastly, Your Excellency, we want to appreciate the honor that you gave to one of our colleagues who was serving in your cabinet to be your Deputy Chief of Staff, CS, former CS Eliud Owalo. Asanteni sana. Let me invite the Honorable Sam Atandi to come and do the introduction of the MPs. Aya, Jogunja Uche. Mosa Urukamai Jogunja. Your Excellency, there are many members of Parliament who have accompanied you here. And my work is just to introduce them to you. But before I do that, on behalf of the members of parliament from the county of Siaya, let me take this opportunity to thank you for the honor
of appointing our brother James Opiyo Wandayi into your cabinet. James Opiyo Wandayi is my mentor politically, and before I joined politics, he was the one who lifted my hands and showed me around. And therefore, I'm very proud of him and for the honor that is now serving in your cabinet. Your Excellency, I just wanted to say one thing to go on record. Your Excellency, I went to Sudan a few years back, and I found a country that was flowing in honey and that was flowing in oil. I recently went back to Sudan again. I have found a country that is finished, that is battered, thanks to conflict, thanks to conflict and political instability. So, Your Excellency, from me, I wanted to tell you that even if you did nothing in this republic, the only thing you did was to bring the country together the way you have done in a deliberate manner. You would have been rated a step higher than all your predecessors, even if you didn't do any development. Because for me, Your Excellency, the stability and the unity of the country is more important than the tallest buildings that any government can construct, because those buildings can come down in a minute if the country is not working together. And therefore, Your Excellency, from today, I think that you are going to be rated higher than the other people who have served in this country. Now, let